Akiwa njiani kutoka Montreal, Canada, kujielekeza Bujumbura, Mheshimiwa Pascal Nyabenda, homme d'affaires, amekutanana na waandishi wa habari wa Africa Canada TV na Uvira Online hapa Toronto. Katika maswali, ametuelezea ni nini lengo la safari yake huko Bujumbura. Naenda Burundi kuonana na wa homme d'affaires na wa watu wa serikali ili nijue gisi ya kutumika Burundi na Canada. Tunataka tukajua ni nini unatarajia kufanya entre hizo pei mbili. Kwa hivi sasa siwezi nikawaambia, msiku zijazo nitafanya conference ili watu wote wajue nini nitafanya Burundi na hapa Canada. Nikusema ni vitu ya mzuri. Ni mzuri sana juu ni faida ya wananchi na nchi tena itafaidika. Donc batu ya Montréal baji attendre ku nini? Baji attendre kuwapatia ma information kama Burundi mambo ni mazuri kutumika. Mhm. Bon, message ku batu ya Burundi nabo? Ba tupokee tu na baturahisishie ili tuweze kutumika kazi. Nchi ni yetu na tunaipenda, lazima tutumike. Asante sana. Basi tunatoa shukrani kwa mheshimiwa na homme d'affaires Pascal Nyabenda kwa kupa Africa Canada TV na Uvira Online nafasi ya kuongea na sisi leo. Kwa nihaba ya Africa Canada TV na Uvira Online ilikuwa William Yuku.